Mpango wa serikali kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapangana, na ndio maana watu wamepelekwa maeneo mbalimbali. La pili ni kufanya usafi wa nguvu katika maeneo yote ambayo wafanyabiashara wameondoka, na hili pia linaendana na wenye nyumba wote ambao kuta zao kulikuwa na watu wanapika zimeharibika, wapige rangi, wakati na sisi serikali na jiji tunaendelea kufanya usafi na wilaya zingine zote. Swala la tatu ni kuendelea kuboresha maeneo ambayo wamachinga wamehamia, na swala la nne ni kuhakikisha hawarudi. Na nitangaze, tumewaondoa kistaarabu, tumepangana kistaarabu, ukitaka kurudi tutayalinda maeneo yale kisheria. Unaambiwa ukiziba njia mpita kwa miguu faini yake ni 300,000 au kifungo kisichopungua mwaka mmoja, na kesi ile huwa ni siku hii maeneo mliopangiwa. Jukumu sasa la serikali ni kuangalia changamoto tulizonazo huko, tuzikabili. Kwa mamlaka nilionayo, nimeshaelekeza LATRA waweke utaratibu wa magari yote yaliyokuwa anakuja Kariakoo sokoni yaje hapa Machinga Complex. Hiyo tutaongeza muingiliano wa biashara. Biashara ni muingiliano na watu, na sisi tunajua hilo. Lazima tubadilike, tuelewe tu kwamba tayari tumeshapangwa, na sisi tutahakikisha maeneo hayo yanalindwa kwa gharama yoyote, na wote tufanye biashara maeneo tuliyotengewa. Haiwezekani watu watoke huko waje hapa wanaona wenzao bado wako Msimbazi. Haiwezekani. Tufike mahali tukubali tulikuwa tunafanya biashara maeneo hatarishi. DC na mkurugenzi, kuanzia kesho mitaa yetu iwe safi. Kama watu wameondoka maeneo hayo, tusimamie kwa nguvu zetu zote, tuwepo tuyaone, tufanye usafi na maeneo hayo, tuendelee kuyaangalia vizuri, watu wasirudi tena, na ni kwa wakurugenzi wote.